Asante. Aya wananchi Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yetu wa Islamu, alaykum salam. Unasema vizuri? Mtanifunza? Asanteni sana. Kwanza nikiwa hapa nataka nichukue nafasi kusema poleni sana watu wa Kimilili kwa ujumla. Asa sana the immediate family, I want to say poleni sana. Mama pole sana kumpoteza mzee. Na unajua mimi nimetoka huko Mumias wote ku represent the Wanga Kingdom ambapo kiongozi wenu alitoka. Na nimesema mpaka lazima nifike hapa. Na nataka kushukuru watu wa Kimilili mlitengenezea kiongozi na mkamvisha mpaka akajulikana na akafanyia kazi nzuri sana. Ndio maana nimekuja hapa kusema poleni sana na pia kuwashukuru kumpatia nafasi kuendelea kuongoza. Yangu ni kuuliza tu familia, wache ni Mungu akaweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Na hata yale ambayo tumesikia mambo ya Simas, tuko hapa na viongozi wetu wako hapa. Nataka niulize ile Simas na tunajua kesi iko katini, tunataka tuangalie huyo familia ipate haki ili ya kwamba hiyo investment irudi kwa familia makuwe compensated in that manner. Sindio? Na nikiwa hapa kwanza mimi naitwa Peter Salasi. Mbunge mdogo, kijana boy, kijana jenzi. Na mimi nikiwa nikisimama hapa, unajua sisi vijana, mwacha katika Biblia nasema, vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto, na tunaangalianga pale mbele. Na tukiona wazee wanaenda kongo kongo, tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM, na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie yeye walileta pamoja Raila walikuwa na Kibaki wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaienda kanyaga kule State House because we believe we through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasia peke yangu. Na kana wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill ile maneno akashagwa ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi Adiraela anatuambia anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu hatu sisi hatu wabunge tukue na kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM. Mkiwa mnasema ukweli. Kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight. Mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambie ni ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members unawapatia una hand over kwa rais ajaza wamsaidie kupush agenda ya mambo ya shasha hapo ndio anasema hapo. Tunasema ukweli. Na yeye bado anasema hivyo yeye ana support mambo ya tano. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwekwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu nataka niulize bwana Didmas hapa ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana. Uheshimu huyu mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa uheshimu kama yako. Yeye ako na viongozi kama sisi. Na hako na hata na governor. Sasa kwa hivyo nataka ukimuliza hata kwa kiligi akina mheshimiwa Wetangula hapa kwenda vile vile. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo lakini mambo yetu ya transition. Na mimi nataka niulize waziri wetu kwa hapa. Na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa. Ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tuleta the new model funding iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition. Ndio hii imeleta shida, watoto wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka nini. Na hiyo maneno ya finance bill, our boss. Mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa. Alafu tena wanataka kuturudisha through the backdoor. Mheshimiwa Speaker, please ambia wabunge tafadhali leza afisa honor for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao nitaachia familia. Asanteni sana.
Tunaendelea mzuri. Kabla niite kiongozi mwingine, ningependa kuambia huyu ndugu yangu mdogo Peter Salasia, mimi naheshimu mjini wa Magwa sana. Naheshimu yeye. Maswali ambayo yeye anauliza kwa watu wengine ndio maswali mimi naulizanga huyu mjini wa Magwa. Tuko na mjumbe wa zamani wa Kutere, Mheshimiwa Taboso. Mheshimiwa Taboso wapi ndio huyo? Tuko na Mheshimiwa Msimba. Mheshimiwa Msimba mbunge wa zamani wa Kibwezi. Haya, tutaenda kwa Mheshimiwa John Chikati. Wewe ngojea kwanza, nimeona Mheshimiwa Mwambo alikuwa wapi? Mheshimiwa Mwambo kani? Asante sana Mheshimiwa Didmas, Mheshimiwa Speaker.